Yes, boss. Hey, yeah. Poa, poa. Poa. Yes, nataka unioshie hii gari yangu. Unataka nikuoshe gari? Eh. Okay. Tunaenda kwa meeting hapa kidogo. Kabla nitoke meeting si nitapata umemaliza? Ayo, utapata kama nimemaliza kabisa. Eh. So nataka ioshwe mpaka ndani na nje. Eh. Tunafanya vacuum cleaning pia tunafanya. Yes. Nataka nje. Nje pia unataka tukuoshe? Eh, kama unaweza. Ah, okay. Eh. Hiyo tutakufanyia mara moja. Tupatie like to 1 hour. 1 hour. 1 hour iko sawa na wewe? Sawa. Okay. Sijui hiyo meeting tutakawia mara au long. Yeah. Ah, wewe utapata kati nimemaliza. Hata chukua namba yangu. Eh. Chukua namba yangu ya simu, acha nikokee namba yangu ya simu. Eh. Unatakaje? No, spendi mambo ya strangers. No, atujuani sisi ni strangers. Unataka nini? Lakini sina ubaya. Unataka nini? Unataka nini? Nataka kuongelesha tuka. Unatakaje? Usikii nakwambia umenipendeza. Na nini? Na nini? Yaani vile tu uko. Nasikia tu yangu kukupenda. Sasa unatakaje? Nifanyeje? Unaweza nisaidia na namba? Kwa ubaya madame. Mimi sina ubaya. Mimi nile tu nimeona wewe ni msichana mzuri. Imagine hey, kumrembo yani kama urembo ingekuwa crime. Haki ya Mungu ungepewa death sentence. Sasa acha tu nikupe namba peke yake. Eh, nipatie namba. 07. Sawa. Nenda api? Mimi niko nenda home. Nenda home? Yes. Sina za nitia api kidogo. Ah, nenda wapi? Kwa nataka nikule tukule pizza. Oh, yes. Napenda pizza sana. Napenda pizza? Sana. Ah, spende. Okay, sawa. Sawa. Kuna gari saba. Wow. Hata hii ni kale tu kadogo. Waka ni gari kadogo tu nimekuja nayo hapa. Hii ni ya kutembea tu nikiwa estate. Oh, ipo wapi? Ndio hii hapa. Wow. Hey. So, sina kwa vizuri. Wow. Kupi kutifanya. Kupi kutifanya. Oh, okay. Thank you also, okay, so. I'm going to go to the restaurant. Siku na kubwa? Yeah, iko kwa bag. Hebu nichukulie nini unaletea simu. Sawa. Ni hapa. Yako pizza simlisha kukwambia ni pizza. Wewe kuna kelele. Si unauliza kitu moja mara mbili. Mimi nimekwambia pizza hiyo. Kuna sana. Akisha kuja kuita. Sawa, nitakuita. Okay. Yawa na si ulipe pizza. Madam, simekwambia mwenzangu ameenda. Sasa ningoje 1 hour, ningoze 1 hour na pizza ya 1500. Wasichana ndio unajua kubadilisha kama nguo hapa ni uwezi lipa 1500. Si ulipe pizza utoke. Kwani 1500? Kwani umepiga kambi hapa? Hapa si eat and go. No, umeona venye imeandikwa. No idleness, no idleness. Lipa pizza when. 1 hour ya 1500 uwezi lipa. Ule msichana si alienda huko nje 1 hour. Mimi nitakaa hapa nikikungoja 1 hour. Hadi boss anashindwa kwani unafanya nini hapa? Lipa pizza uende. Mimi hiyo perepere hiyo story ya perepere usinilete. Lipa pizza uende. Ule msichana wako kwa wapi? Sasa 1500 nini kwangu kwani? Si ulipe uende. Ameenda kuchukua watu wanakuja unatumia kitu hapa na kwa simu kwa gari ni kulipa pesa zako tuachane. Shida ni mbona una extend hours zako hata visitor akishawekwa kwa nyumba atoke. Si anaenda?
Kwani unaniwekea kiwango cha kukaa? Zawe ambili doka. Lipa pesa. Hizi ni chakula nimenunua hapa. Hizi ni 1500. Kuna wenye wananunua hizi 30. Kuna wenye wanabeba hizi 30 kwa kesho. Acha madharau, acha. Wewe umekuja hapo na wasichana unabadilisha madirisha slay queen na unabadilisha wasichana na uwezi lipa pesa. Sasa sikia vile unaongea. Mbona unaongea madharau? Lipa pesa uende. Kama utaki mimi nitaita security hapa. Nitakuheshimiana tafadhali. Go to the point. Tuheshimiane usini point. Yaani ukisharua pesa sasa utaki kulipa. Ukisharua pesa utaki kulipa. Nani amesema sasa? Mimi nilikwambia ulete msichana hapa kama una do. Nilikwambia usiungepeleka huko kwa kibanda. Nilikwambia ulete msichana hapa. Hii ni fancy restaurant. This is kibanda ya hizo vitu. Ah, fanya hivi. To cut the long story short. Hakuna long story. Lipa pesa uende. Hayo msichana ameenda kwa parking hapo kuchukua. Mimi kwenye ameenda sitaki kujua hii nusu. Acha niite security. Nadhani mimi najua watu kama nyinyi. Kwanza watu wa suspender watu wangi do. Na wajua vizuri sana. Ukipata mtu wa suspender na amevaa hii kofia, walipangi bin. Hawalipangi. Najua una pesa. Unajifanya hapo ni kuonea roma. Tuheshimiane tafadhali. Tuheshimiane. Sawa. Kama unataka huruma enda huruma estate. Hapa ni kulipa kukula na kulipa. Unataka kuonyesha mtu unataka kuonyesha mtu kitu yenye Uganda phone. Unataka kuonyesha mtu kitu uwezi afford. Sasa unaona mimi kazi siwezi afford. Unafanya kazi ukule mtura ukikusanya pesa. Ukishaikunini tosheka ya pizza ukuje ununue pizza. Kama niko na pesa, unafikia pesa yangu inaongea? Kama uko na pesa saa ndo nakwambia lipa. Naenda kulipa. Si ulipe pesa. Si ulipe pizza yawa. Ameenda sikia. One hour. Hata watu wengine naona wanakuja tu wanachukua pesa zao wanaenda. Wengine wamebeba hizi box tatu na wamelipa cash money. Wewe hii hapo moja imekuja. Acha nichukue simu kwa gari hapo. Hakuna kitu unachukua. Simu gani? Hey, unadhani kwa unazidi pima masaa yake mimi? Mimi ni clever kwa kushinda. Unataka kukimbia na 1500? Ujifanye unaenda kuchukua simu iko kwa gari sasa nitakulipa aje na simu iko kwa gari. Hii ni usu. Omera. Si unaona ulishatuma yule demu wako aende. Ndio ukampiga. Unadhani sasa ni akili yako ifanye ukapiga hesabu. Atujifanye unaenda kuleta na ukimbie. Tuende ulete hiyo simu. Tuende amka. Leo ndo utajua ujui. Hakuna venye unaweza kuja kwa restaurant ukule pizza na msichana light skin na uweze lipa 1500. Na wajua nyinyi watu wa suspender. Na wajua. Tuheshimiane tafadhali. Tuende ama leo utalala sana juu ya pizza. Nadhani mimi nacheza na watu kama nyinyi hapo. That with so many people like you. Kwanza ukiona mtu na kofia kama hii, huyo tikisirani. Amuka. Sasa kuniangalia hivyo. Mimi sikukuleta hapa. Appetite yako ndio ilikuleta. Si appetite ndio ilikuleta na tamaa mimi. Tuende. Mtu wako na tumbo hivi hana bibi. Si unaleta bibi yako? Twende unipe. Hey, yawa. Leo ndo utajua ujui. Ulipa gari wapi? Ah. Uwezi nipima maseke mera. Uwezi nipima maseke. Nilikuwa nimepaka gari hapa. Ama utachonga viazi leo. Nilikuwa nimepaka gari hapa. Sitaki kujua. Sitaki kujua kitu ulikuwa umepaka hapo. Sitaki kujua. Nipatie 1500. Kuna kingine hapa tena. Wacha kunipima kichwa. Umesikia? Sasa nakupima na madana na kofia nilikuwa nimenipa gari hapa. Nipima kichwa. Umesikia? Mimi kwanza ni rika wa mtoto wako. Usinipime gari nilikuwa nimepaka hapa. Gari iko wapi? Hiyo inanihusu aje? Si ulitoa yule girlfriend wako akuje chukue gari muende mkimbie na 1500. Gari nilikuwa nimepaka hapa. Sasa unataka nifanye nini na gari nimepaka? Nitacheza na wewe. Wacha nikuitie muami. Hey, hello. Omwami, hebu kuja, kuna huu mzee analeta shida hapa, huyu wa suspender. Jamani, usijaribu kutoka mbio. Hey, gari yangu iko wapi sasa jamani? Gari wapi? Nilikuwa nimepaka gari hapa. Wacha kujifanya wewe ni mtu mkubwa. Gari nilikuwa nimepaka hapa. Hauna 1500 bob. Unatoa yule girl light skin na kuja chukue gari, ndo wewe pia utoke mbio. Hauna 1500 bob. Appetite yako ndo imekuleta hapa. Mimi huwezi nichezea hivyo. Mzee, tapigia watu wa kwenyu wakutumie 1500 bob. You are wasting my time. You are not the only customer that I'm serving. Pigia watu wa kwenyu wakutumie pesa. Sinipime maseke wewe.
Pigia watu wa kwenyu ama uende ulale kwa sel. Unajifanya umekuja kununua pizza kumbe hauna hata do. Pigia watu wa kwenyu. Usi auta nipima kichwa mimi. Wewe nimepoteza gari alafu unanipigia kelele unasema nini? Kwani pizza na gari gani important? Pizza na gari na ushapea bibi yako. Si umeambia bibi yangu mgani mimi. Hivi ndio kijana. Mimi auta niletea mateke. Acha kuniongelesha madharau. Nadhani mimi nitacheza. Yaani appetite yako inakuleta kwa restaurant na uwezi lipa 1500. Wewe badala unionee huruma gari niko nimepaka hapa gari hakuna alafu unanidai pizza. Nakukalia wewe huruma estate. Ni kuanga niwe kwa nini? Unaona utalipa hiyo pizza. Utalipa. Gari na pizza gani kubwa? Gari na pizza gani important? Pesa utalipa. Gari na pizza gani important? Haya, anza kuenda unione leo. Mimi nimesoma taekwondo na naweza kukuweka chini saa hii tu. Nimesoma taekwondo. Nadhani utanishtua na hiyo subscribe yako. Pigia watu wa kwenyu manko yako. Hakuna penye utaenda. Pigia manko zako wakupe 1500. Unaenda wapi wewe mzee? Wewe mzee? Hata una aibu. Mtu mkubwa amejaza nini kwa tumbo na ana 1500. Appetite na kuleta kwa restaurant yenye hata uwezani nayo. Nani alikwambia urokote na ujirokote na wasichana? Kila mtu nge, kila mtu nge. Hata ukimbia aje, 1500 utalipa. Wewe kimbia kama mtu. Pigia huyu adude sele. Pigia huyu adude sele. Aki sijui. Akia. Haya. Yeye ni mteja. Mimi sitaki kujua, sitaki kujua. Aki nione tu huruma. Imagine gari, gari nilikuwa nimepaka hapa. Sasa gari unajua gari. Ulikuwa umepaka gari hapa na gari iko hapa. Gari haiko hapa na gari si yangu imagine. Mimi ni mtu naosha tu gari hapa. Ulikuwa unaosha huko ama ulikuwa umeweka parking? Nilikuwa naosha gari. Sasa gari uliacha wapi? Kwa gari, parking ama hapa? Ya, gari ilikuwa ni ya mwenye kuosha. Mtu alileta gari yake ioshwe. Sasa mimi kuosha nikachukua hiyo demu nikadanganya gari ni yangu. Swali ni gari ilikuwa hapa ama kwa parking? Gari nimetoa kwa hapa. Kama ilikuwa kwa car wash tuende kwa car wash tuangalie. Hapana nilikuwa nimeshaitoa kwa car wash nitaleta hapa. Hapana mimi nikisema umekula pizza na hujalipa mimi ndo watanikata commission. Ah hii ni my lifetime job bwana. Hata kama uwezi danganya hii ni lifetime job yangu. Pia mimi wacha tu niende hiyo car wash kama si umesema unafanya hapa kwa car wash. Eh twende tuone kama unafanya hapa. Mimi hakuna venye utararua pizza ya 1500 na unakataa kulipa. Cannot tape. Nionyeshe hiyo gari iko wapi? Si ndo car wash? Si magari ndio hizi? Ah, si ndo magari ndio hizi? Nionyeshe uliweka na wapi? Nilitoa gari hapa kwa car wash, nikapeleka kwa parking pale. Wapi? Unajua mimi ni mfanyikazi hapa. Sikuwa nataka huo deal ajue mimi ni mfanyikazi. Alikuwa nilikuwa nataka nionyeshe gari ni yangu. Na ukimpigia ni mteja? Yeye ni mteja. Yawa, madam sasa nisaidie tu, nisaidie tu. Ah, mimi hapa hakuna usaidizi naweza. Umesema gari uliweka pale. Gari ni kwa hapa. Nisaidie tu. Ni nataka kuenda police station nika report juu gari ni ya wenyewe. Police station tunaenda tu na wewe. Mimi hakuna venye uta nini. Hakuna venye uta utakula pizza ya 1500 na unakataa kulipa. Nyinyi shida yenu ni nini? Uliokota huyo msichana wapi? Huyo msichana ulikotana naye. Ulipatana tu naye hapa. Unapatana na msichana na ushampe trust mami baby ushampea kia kifunga yenye si yako. Wewe unajiletea laani. Nili shasema watu wasasenda na wajuanga. Unatafanya nini? Unajisa utafanya aje? Nyinyi pia mnaorokatana na wasichana kwenye hata mjuelewi wasichana. Sasa ule msichana ni mtu wa kupea kii ya gari. Sasa wewe badala kunionea huruma wewe unaanza kuongea vibaya. Kuna mimi nilichokuambia mimi si huruma estate. Mimi bora tu 1500 ni pato. Mimi hakuna nini hapo. Sasa nitafanya nini jamani? Nitafanya nini? Boss, nitafanya nini sasa? Nitafanya nini jamani? Si unaongeleshwa yawa. Nakuuliza umemaliza kuosha gari? Mazee ni story refu bwana, ni story refu. Hakuna story refu, acha nikwambie huyu amepea msichana mwingine gari. Light skin hivi amekimbia, si unaona hata mimi namdai nini ya pesa ya pizza. Amepea huyu msichana gari yako akanini naye, akakimbia naye. Alikuwa amejifanya gari ni kumbe gari yako. Gari yangu kwa sababu nimekuacha gari washe. Mazee. Wacha kulia wewe ni mtu mbaya. Mtu ameiba gari. Mimi nimekuachia gari uoshe. Sasa unaanza kunipea story nyingine. Sasa tutafanya nini? Mimi nanipea story, mimi nimekuachia gari. Peana gari ya wenyewe. Kama hujatosa mboga, unakuja ungeenda tu kitembea. Sasa hapa na pale ni kwani mzee ameanza kuwa conman. Gari ya car wash. Ameanza kuwa conman. Huyu ameanza kuwa conman.
Sasa hapa na pale, si pizza yetu ndo pale. Ni kupelesia kuchukua gari ya kuosa. Si umetendea. Yana niwaja gari. Na ujatosa mboga. Aa, mimi ya hiyo itapiti muende police station. Nataka nianze safari mrefu. Muende police station. Yo mzee hebu tuende. Yo tukaandikisha juu mimi siwezi. Nenda mzee. Yo tuende tukaandikisha hiyo. Yo tukaandikisha. Si uende ulipe state unaandike statement ni nini? Yaani uandike statement na upigie watu wa kwenyu hata mimi nataka pesa yangu ya pesa. Hivi sitafuta. Anga wapi? Gari gani? Huo msanga ni mtoto anajaribu kumpigia ni mtoto. Mimi sijui msichana. Si uende. Mimi sijui msichana. Mimi sijui msichana. Muwekele, wawa ndo nini? Huyu anakaa conman. Huyu ni conman. Unakaa conman. Muwekele. Huyu anakaa conman. Ukikimbia mimi nakuua. Ya, watu kama wana wana juu nini hapo unajifanya ati uwezi. Mimi nilikwambia utanikuta leo. Twende nini? Twende ulipe pesa. Ulipe pesa ya nini? Mimi sitafutwa kazi juu ya 1500. Mark my words. Sitafutwa kazi juu ya 1500. Kanyaga huku, wacha kunini hivyo. Kanyaga huku. Tembea, wacha kuniongelesha. Twende. Mnanitesa hivi. Wacha kuongea, unasema what those.